Naam, bismillahir rahmanir rahim. Usiku wa leo hama kawaida ngasi haruma ye inoramba emission spéciale ya husu zevoti ikao ngazendelea Komoro le 21 février 2016 baada hapo zijezendelee deuxième tour le 10 avril 2016 baada hapo ngariwonao ezibirao harumaye majournal hawo harumaye ortese wandikao ngwarongo wao do de makandida basi halafu baada hapo l'émission ya hatu ya leo yinu yamba à nous aussi les 301 006 électeurs ani sisi de wandikao ngarjoko vote avunga sina ye bahati batu rirangi wa mrongo wao rambe izorwo nao wakati ulono ngasi ulaya wa imma ngarjohon siyo hama do wangu kangwa Komoro ngwa juko vote zevotizo ani ngarjohon siyo hama de ye 301 006 électeurs kangwa juko vote banda bole ori parisa mananyasi kawo yujulihani ha mompao ili yarenge mrongo harumaye mission yinu émission yinu hamadere hamba ngejo hendele hata pakande le 10 au pakande le 26 mai 2016 banda habo ngujonhonti hamambu kaonge Komoro abori buwa ranzile ohena mananyasi heli kangwa nzo ya yanike wandu wale Komoro akili ya wanike heli wajuko voti heli hawe wanike fikira ya wanike maelezo zaidi emana zevuti zao izongizo crucial yani ngizo na maana menji okaya wevuti mbumwi abo ngwajuko partage ani ngwajuko hanyisa zenoweka ngazuko fanywane mruo wevoti mbumwema abo ngwajuko hanyisa zenongo hizo alafu nganzao baada hapo ngelazimu bakaye nzia welezio wangu wao pia wajue habari kao voti zinu ngazijuka hendelea baada hapo leo juzir salwono ye mbu ya la zerungoza la vimu o mbu ya votewa ani mananyasi mpao azamba haufubi hamba mbu ya la vimu ya mvoti de mbu kaunge na justice hamba ngujo vote engenge Komoro voti hajo voti le candidat Fahani Said Ibrahim hamba hajo voti imwikao ngena ngujonde la éducation ne mwikao ngujonde la santé ne mwikao ngujonde haruma ye progrès ya he anize infrastructure ne zitaabu kwa Komoro ngwazwanao baada hapo leo rija ngarendelea wizo haruma ye le suala la he la maore sina mavumbili leo de le suala la maore ne sharia ya Komoro garandisao hele suala la maore bon suala maore mwananyasi mpao o imaraisi wa Komoro ikawo kandida wa Komoro wansipia hena mbugari mjuwao ye imaudu ay maukifi ya loniyo haruma le suala la maore ani ngarjwauka masiwa yo masiwa mane baada hapo le dima li konfiksewa amadeli mjuwao wa imma kaja konfiksewa hasibabu shazi lijahenzia hiyo ani ya lirengo hasibabu umavu uhanza yensi umavu hanza yensi hatu baada hapo le swala la maore li lendezalo ani hau le swala maore lendezalo hasibabu baada hapo efikira le swala ruzi sauleo e president hindini ujoka wa John voti hau wajomba mwananyu lo Komoro ya mvoti e president ikao la maore ngujoli vumbua hakalite hindi hau hanzia hindini amjoni kamfano tikai haruma conference damina bwana ancien président Azali simuzi sale suala wa binafsi suala la maore alafu hauhozi siwa ndo jina heli alijibu hajibu kidiplomasi ikao kajanika wangu detai shambu kaya bon le suala la maore
ika munami à notre partenaire les biahamba notre partenaire le Gaulois ngwanzoye kumori avance abongi la demio ya rehuro consensus kajamba e consensus hindini baada hapo metrefahami o kaya mimi ngamjua ukaya mimi mduna mdunga bwana Mohamed Sambi no ngamjua heli Mohamed Sambi ale fikira ale hans swala maore yeye Mohamed Sambi hama sisi fikira lonio daila wiyo karna hambe maoronge jamaa hudu shangaranza urifanya processus alifanye mikataba ya ufanya un état pardon oui un état à deux administrations wale wango besingale wao monsieur Ahmed Bela Samba samedi hamboka yangaranza ngarjufa ngarishiza nao da sinema na nyasi ane ne mwanzani watu kawo ngaramjua wa hela tusina rifanye un état à deux administrations abo yodenzi yafahami bila shaka ya lonio mwananyasi Mohamed Ali Swali anibangara vumbo wangu ka ngowandis ani dala ma president ka ngowandis kwa doma prétendant ya hasili beti salam alafu mwananyasi Mohamed Ali Swali karjamu shali vumbua na singar juwa ka Mohamed Ali Swali uhaba mimi héritier wa monsieur wa president Ikililu na singar juwa Ikililu wanuya izo yafanya lesi wala maoro kaja hajahamba ujonjilia wananyasi wa maore ni bamojane anirikeba zima ari hadisi le ala hilo ngarujwa we makifu yahe de na monsieur Bolero wono ngarujwa ukao wafanya bon kanojoza babanu sha bon hau karna hono wakatiriza babanu shabo ngarujwa hamba Mohamed Ali Swalihi ranzi hamba yende héritier wa Kililu awu hali tengu wale swala la maore kanoparo livumba baba hanu jabwa kaya kartiwa jeni ngarona ukasulivumbua bon monsieur Kililu kasulivumbua mwananyasi mwibaraka si wono harumaze ze émissions zila zambao en face ani bon en face les électeurs ani de ma candidat wafanyao ndini haruma ortese yeye timushia havumbua le suala la maore havumbua maore shaka jamba yengu juko biranzi ya indini alafu mimi sijoanza uribenulienvo iheli wewe fikirio ekanga we komoro voti iliwa na nyaswa lokomora wasijoda wa siamu mtumati kaya ngamushia bwana Azali hamba ekaya notre ami notre partenaire le Gaulois ngomze komori avance abona fanya consensus kajabe nuwa ukai batina emaore abuskanza mbajei en gros abo batina emaore abwe komori karno paruka harma stabilité shangar sengo tukai harma instabilité wono baada hapo sijohanza mwana nyasi mpao shukran mwambe fikra hao barakallahu fiki assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh marhaba menjiu mwana journaliste kao tuona na juzi. Assalamu alaikum à tous les Comoriens. Voilà. Si tu dois soifi hoka refanya video kao tikanotungu hako. Jakahu ransi wa rongoa wala karija programme ndongo. Shati jibiwa halisi hoanama ikao wadungu video hiyo henu sikungeti ngo angaliwa henu sikumia mtoparo. Naam. Leo ujabanu walipoza question ya maore e question hiyo kao hena president ya hea utuvumbashe si wa shamaore naam mi hiyo question kao bien tabishao gen jibizao ukabanu leo naam doka mfaransa leo ngo tushambra la hula mindu hali swali mi sankara mi Malcolm Mix maore hangu naam na singari juwa ukaya mfaransa kajerenga bure rekahe renge rekaha yibi kajaiba bure naam mshinde mji wenye wa Komoro naam si wa Komoro ka maore kabati gash kabati dhahabu naam Faransa ngujwe na yarenga naam amesenga kwa Komori kao wajua we mana yarenga naam leo mjibiza swafu parce que chez mimi tifanya hazi à Toulouse en mission locale
kaurengoa watoto wa Maore. Pia Mfaransa akawatoa toute la jeunesse yewanika bourse ya 3 ans waje wasome couture, peinture, hendo beza hazi za ilia watowe pia. Naam. Ilia fanye stabilité ya hai izunga za kai pia. Voilà, la jeunesse mahoraise ngamwajua pia kangwa Toulouse dans le sud. Ona. Naam. Kwa tutahasome wenchi tinabada wonti pia ngamujua garitwa wa Maore. Naam. Ona. Halafu leo Jona Bazin na tukazijua ukamiti mtu wa politique. Jamais bluanzwe Comore. Naam. Ona, mkozawe zibiro Comore. Ukale we enya hengu tsamba Maore. Katsombe zisiwazira ya lonizo. Naam. Yafanye heni jitihadi ya ritoa harmo zitabu wa Maore. Wajorije oreje parce que mimi helina karmo zi debat Toulouse. Nchuono kagabu Maore, moto Maore tuko kiraje moroni. Ujoja some, ujoja tayazi. Raha. Shale uzo wanabia bandelo. Ka ukazija programewa. Naam. Kujaniambia zwe kale ho abano mambo zetu kozini ujosufu fahamia au sufu azala au baraka. No. Ulansa fikra bani ya journalist amwabioka mimi to unabioka ya fahami sambi zo wanabia bani wataha wafanye hazi dauni wa Maore. Naam. Nyingi zote nazifikiriza nguhali na zamba harma Facebook na zamba no zamba harma deba hokabaro wa kandida ulo Maore na mawazwende Comore. Naam. Ndapo zi candidature timjibu harma ze video zae pia kamtumusha vumulaba Habaliliwa ne gouvernement ya monsieur Kililu. Voilà. Wona habaliliwa chaleo kuna toto kama ore unambio kango wafanye candidature bahari shusi wa zaatu na ritahili ke badzimarangu jeheli wazababanu kasambina fahami watahao ifanye hazi badzima tidehali wanambia hali wala ukaleo shesi wa shamaore engemo do tunda mwani mwangalie mfikirinyi wa Comore l'ONU déjà katwamba bandongo mjipose question bwana president Kililu hamboka ya sisi hena mwaha ngarso jodo jarezamba balu chakarso ani kwa tutsa solution et gouvernement ya monsieur Kililu a president Kililu katutsa solution shahamba hena mwaha ngamjua wewe makifunge dena bolero timru mwangu bolero hamba hena mwanga dodo ngajuro jarmwe trubini ya ONU rejareza rambe kama ore hatu kadi abule jibolo to kandilo abo kama ti solution no ti solution ngudho amana ikao ngujabolero ikao msoma bonze no tipia ngamonao mabanyana amzireje tena ngabi calme won msude ya mndu njajabande ya mndu shanga mambo henti ya hatu ngujabolero iklilu walwasoma walobonze wedono huja sedi bishangama waopia wono watoshi dofanyiza mbavi izo waono morisi wenda wabeho wazao ni wadada hao wono leungwa banda wabeho nana shao kwasa naam izo zijo watabisho kaleo watutuka garendo alo nirenderambe Maore ena oreje abo ni jojo kutojwa baka mbonde na be Maore ta solution ou les oies Comore pour éviter tout ça c'est une solution pour l'autre amana ou l'eau à l'ONU ou en face des gens il cas où mabania ou on doit soma ou doit ces problèmes chaque autre chose de l'ora bioka à l'ONU il va venir l'ONU il ba problème ya haja Comore azalaka ya fanya ya constitution au tijindini na wana la télé l'ONU waja Comore wajungwa waranje wazitinde mabaniani no ngajoko jarmo constitution shanga sema Maore na ritidwa zukaya e periode ya azali siono sukurakane conference da sinaye harumwa yinu nambao kuluibu mile nyomo halafu iye hambukaya yeye demrikao ha le suala la Maore halitushe wa mwandu harumaze gouvernement za Comore na bungare shile yao kaya ministre des affaires étrangères wahe yambo Abdou Seif wafanya barua wende wakolito wale suala la Maore
onui ukayaranzile ortinde baba ngari wafiki ngunzia ndo jina dasina mwananyasi lugolowa ngari virao ngono alafu ndio swali la maura nalitolo likau ebaru ko parswani wangu baada hapo wangu wala wadu akaijimbuza uka subhanallah namjulia bwako morba le swali la maura salitolo onui yabo bwana azali abo atiradaye bon kana brada panusikasa toto azaliti mono juzi tikakomoro nam kao bakani maandamano ya hali swali c'est au bakema journaliste pia wamsalue Fazia Alwatan nam journaliste ya Kayabo ya Niona na Fatima Mzee Lyon nam ikao tikamwe saliu la présidé wa ni Muzawar Abdalla na ni mwana hali swali Jamila bahini wandu wao kao mjazali wamwelezo bazali je dis wamdu révolutionnaire ikautizisha mwali mujilo hilo njaka jokao révolutionnaire déjà sha wamdu akabidi rangwa zamana wakawarenga mwetila ile wakabidi uyende sentila kati brojina sha ndo fanyezi brojina wono halafu na murekebisho hiyo mbavi azali ya revolutionnaire warikubaliana wa imma ngamwamdunde Jesu na hadiyo kaya ngena wangu ya entourage de seye de akambi ils ont dit zonanzonji wanzo wasu barakallahu ils ont dit zonanzonaswi sur les journalistes ils ont dit zonanzonaswi ho katende yabo harmoni mujilo hilo wandu wakayabo da wala wakaya commando mwas tirima hilo abata unja filme wa wono ça c'est pas normal Hoka m'a invité de l'océan Indien wakoja mwali bujula swali fazali watu anakanda nao wakanti bonti o wandu baba wa hizo trubini déjà c'est impoli impoli wono ze wala wa wandu baba ndo hanzo trubini na Muzawar Abdalla na Jamila tihaki sha izonzo nreje so mwazali c'est que mitisha émission ntujwa kama nisha yote pia wakati yako présenter shio shahari ya shitoa sur Africa numéro 1 le seul président africain ya karoha harwaze to manazahe batinoka harenge mali iyo émission iyo sur Africa numéro 1 tijaba comme on a internet zendo za portable ndogo telecom tout ça wono utundo padoliyo wono ukabana baha la hamba ngawe na haki usifu yemvu mwanzao kasi mushkila wala bon manavangara nzuri buwe mkomori ya buhema ya juwe mwajo ka mvoti mau wono ukaya azali shishia hamwe bunjilo hilo il était hamwe comité ya mtsuje ya hondo alioswali ema nazali juzi ya rega dwamana yanti ya tudungezwa aliswali afanyeni kwa yoke tuno nesoka mjuka mdunga shule shaleu mimi sijo conseil wabikangwa komoro wanama na intellectuel uonji ikawa soma bonze wanafikira amtukangwa tabi hao hele ndugu kuwa kwa wao amzijoyo de politiki lo komoro ngamuvuto bawe wa hetsandraya ngamuvuto ba wa hembude ngamuvuto msedie mvuto azali tujoderejeza nduna voti zefikira leo mwambilo kan emduwoy ngambamba banfami eni haja kutsamba mawore jauja zukweli endo bya modani kanga bwa bitufanyisha justice harmoze daula za grazo tipi kabati ukamwanti umungojizyo ni mloyibo nyantu jodomo bya kama tuvo tugabina carte d'identité tsayi déjà ya shikomoro na mwiwoni tiyuzisa ma policier tiyuzisa komoro c'est de komoro kadobili ntujwe faida yo ndini tinajwa hinambua parce que ntujwe jatira tu chantu jwe faida yo ndini nyinga nyinyiho ma électeur comme tu veux fasiria vote amjumwambia nika comme tu veux fasiria vote engeka mtu fasiria vote ndio vote ya mabani kana garanzo mnono garanzo msomo
shati lotokaya amrudinde je amudunke president nana mupao bangu amudunke president mune mwana nyasi ikao mwana nyasi ntujini uongo zangu Hashim hendaji presente ngabotole idayariga mshawasha hendaji presente ni ndukuso ndaji presente mais avec quel but oskuna zamba bwana woyali part mwabuka kairi developer entreprise ya mshawasha wangondre hazi atisoka mwesi zo abwa ngono sha wajongo nao wandu jehedi mgunula woni majeur baina mvoti fikira nini taba ekandami na mvoti fahamu parce que wo watamba pene problème ilo komore naam ngami harmo association zinje Sénégal au Gabon ngamwa woni c'est problème des langues ils ont en Côte d'Ivoire on amudo hamama bunjilio et problème ya mkomorindi do hamwe politique c'est que henam ya tuparonda bendu ya lotiti c'est ça le problème ba hekao le pouvoir obligé ya ibe ya de hata kana parokura na ika deshe hatolwa yole problem ilo Afrika gutahare je wanti pia ni mtu ambaye kamesifahamu wakaunda shekobesha ubushahela ya hino ndafioni leo msuo amiluka kende yabo kutoka tsaendebe amanzole foie amtsahole jao no izo halo titini mimi leo Muhammad Ali wabudu tujini sina nzaya wala tina kodunga Mungu edani bemba hingu amdudunga za fikira za hae ukale wo ngamwisho wenji mopawo hadungu fahami wala mlevi fahami amwambio nini wa Komoro minja tumizopso hafu ushide emba binasoma bakaba ne mtu wa peu ama Komoro ukaya izoza zomso afuna muziso wasoma kabana hizo shaharamishiwa hama fitina yokuna ono umwango ndabebona naam ona shalo ngoto shabra kwaula watoto wajihula yemlevi kabana mlevi ranani ukanyinyo tipia kamtswamba zila ramafundi radiwandwa baba manotable kamtswamba zila coller la petite ingapo za haramu ya tenda hiyo coller la petite namnambie chetendwa ani venuli yangu maana coller la petite wazijuwao wanahao msuwambia wanahao wasomo pia coller la petite ze violise loyo wona ngamzambao ebinyolo Komora ngamzambao zotukaona tuzi naam osusulo Komora ngamzambao ebangelo Komora ngamzambao sha ejumwe hija nyuti pia kanyo Misiri hamando mwaliko aboka futi za inga dana milete naam wona bahi simobanuka hewe fahami c'est un homme de justice naam et manali swali yatsu wa swidi pour moi parce que bitifanya zile binali swali ngamweshile yao tikamoto mtiti suru haliko tilu ngali swali na mimi mwana wa veri wona yoti mdungu ngano na mharuma ver umharuma tsawo tindeze veri za leo RDC nati daunu sindo wana heveri wona noti dungu aliswali tikafanya hazile babula juu okaya aliswali haonuka tikaanza kugoza dima sipara mro juu anabaka kutukoni behashini nedena asome babangu alipara nguna mbira mabakutsulunge mranda ola mru wa mranda ngwali bebati tijarana bona halafu wala dizonzana mwambie luka wala wakali swali bahala na mwalimu waone hedi walio wonti pia ukali swali ni mnafanya ada kura hana ni ngufanywa ada au ngufanywa kubwabala ada ku iso kartozija kartozija za hada yinu ukayinu vede ha poison njamba mratfanya ada kartozija bano umhadar ndiyonga saharuma le suala la mawara hamadeli uhamba si uhamba sitendesi zamba sababu bwana fahami
ngeye ifikira ya uhe ya hukaya un état à deux administrations. Baada hapo bwana Azali hamba ikomori kena avance ikakarja hunda consensus basina yani notre goloa wa notre partenaire chaque ya développer wewe ngawe Komoro we electeur ule Komoro zindongo yizungwa nzo zijue ye ujo ani ujo biranzia hindini wangu wonti pia iluwa tsuje do yamba ngwanzo rikena en état de administration do yamba kabana undi ha Komoro keno porando soni batina ye ujo anza detail hindini ya ho wangu wao aujo na ndogo yo simple parce que mimi nafikiri kaya engem Faransa si Komori awambia kai wanzo nationalité ndo bi otipia tidore hata Azali huo wono mimi satisfanye fixation yangu na mtujodozi tekeleza kwa kazi ani deux administrations ndio ajoka valable wono ukawa maore ukabati wakati wajo kokiri wa rejei yoraha on est loin cha au moins voilà deux administrations lijuokaya chez Chamaore yoko de Komoro ilizi yemba bi wangu wafao honziani wo izi wangu wafao yo ngona yonga bo solution shale wo ili ndugu wangu ngaredora ashirenge Azali wazo shirenge ngoju ko Spanya olio yokaya utahi na wo e niveau de vie hawo ndio mahamengo mine ne awaru Komoro lo Komoro au bila shaka kwa nokiri shanga lazima consensus amadedi mettre famille hapa nam ngono ani wani kwa mhula ukaya banuna mahajana au mahashiwi lazima mkulie siwa shamaore nam chezo pia kwa tu zifikiri wakati hisi daila nambio kaya nduja mettre famille umru ya soma ngoza mahakama owadunga wangu wasoma ndogo za gere naam wona hii ile ndio kaya leo ili ndugu la Jose zendogo pia ali wendo shaza zendogo za mimi oskuna shaza leo ala Afrika numero 1 naam titani pare ni pose question parce que azikumbua mtoshedezo zizo ambapia azikumbua za sio Chamaore naam bisega singoto ndo kama ndo kumbosha sio Chamaore patino tsaizi no mettre famille enjoy mettre en place ukaba ndongoti ndo kama ndo zitsaho mimi kanza suivi abazo suivi naam wona karnato doshinda en wakati roi l'ONU awe casque bleu au Komori amjwenjeza ukaya Komoro iliandeta bilo Komoro bon samahani ukaya habari za Komoro zinazoka zina suivi ngojona ze imijumbe wajo wala ngojona wangu wanikiwao wabalao zemali wajanizo bala shabala wangu wala hata marhaba mjumnikani ngabo president ani Egyptien Mubarak amboka ekamwono mdu Komori hajao wangu kwa wari wangu mtu amboka ngamjowanika ngamsojowanika ipandisha ardhi haumwani kipumba la mapesa baba la roha bala boka wana suivi yondo nazona biokaya nam tout ça vient de l'éducation nam yonde martaba ya mwanadamu tudangale longo tudarange mwana shwa haumrunduza bakesa jao no mwenje abo yingo turwali katu sahajuo kaya eheli wa haja eheli wa kamdoga yaje hawi no inyumba ndi hamjumba naam wote pia nduma za kimjumba na c'est impossible banunga bo daraja za wandu ngabo daraja za maarifa mimi leo rangu na jari kao na mjonero ngwabana wende unsomo arriba kishada kam nzima ilirtimize swala la maore ujuo anza mabendo ngendini harumali swala la maore hafubi le swala la maore lo amjuratiza mettre famille naam amjuratiza lo alafu
wewe electeur ani ngojuko vote ngo ngwa miona nyuma electeur ikaungo 301 6 electeur ngo aniko fikirendi nyoko sule swala hilo wa voti Maître Fahami wa voti Maître le président ancien président Azali hawa voti Mohamed Ali Swadi Mamadou hawa voti Mwenye Baraka alafu usule ala maoro ukanga nzao wa Komoro ma electeur wa Komoro ekango wanafikira ya maore sha wakrieno pezo wa matso wa hemdu wajuka mlunga ewe hujuanika fikira ndini ifikira kudutuka bukaya ovote Maître Fahami naam ukaya wongwa woyiho waonao wodo watabi hao naam wono alafu miti jo wakose wavote Maître Fahami par rapport à eche si washasama maore rikebadzima à long terme rijoindwa hida za maore shati ndotoka garanzoshe si washamaore comme ça yeye hazamba Belgique abo mimi tina lojwa project dingono kamiti mtu wa no kayiri zo ndiso ranzao ani ngaranzao zo sifaza ukanga ze sifa zimrujuka hunga bo electeur ali we mrujuko voti udungeze ujoze sifaza hemu ze sifa zilo zilio nam gizo ndiro no gizo nyango nam ukale ngamono harimo ze Facebook irende hadele bara zirende hamji nam sisi ngaribonao helize zibirao ne heli kao wandu wanungu waruhawonze wenda werungwashe si washamaoro afikiko wakomori ko bidi wala mungu kaleo Maître Fahami izo yambao na mbetu odwambo ka ari Maître Fahami mbaba hafa njao nzaza kajao izo son tipia kabati da hwetsona inyamba ndinishi la tsona rongo bina njema wono sha na mdungeze fikira ikao Maître Fahami buzango yabo bumwelezoni wono mimi tinoshindo impose mundu yamboka vote Maître Fahami ukaya bahari wala mwana wandobi na mvotize fikira za Maître Fahami na muwe matso muwe mashishio mwangaleze fikira za Maître Fahami okemana abiswali hiyatu wasubala de encadrement ukaya ini ajabala kutoja hamreme hula homijini irende hande halira de woke mwankadre Maître Fahami ombuka wombu ya soma ya jwangu gozalwa uwadunga yabo mtuto wasumendi mtu kritike mundu ukali wongo tujona bekanga doktora ano ukituna bambano gwata ngono hunu kasi hunu mimi usikuna jangano wono kazana explisewa wono sisamba wono kazana explisewa Faransa tini kwa mezi miraro nrohe Faransa tsaminga mibani mwoneseni tena yinu dona kahambio kaya kabidi nrohe Faransa qui vient de la migration nrohe Faransa ni quitter Faransa dans 3 mois bari renge independence tiwambio kaminja renge independence raha wona na mitika moto mtite ngone zimbwana zangu awanjo monesa lizinjwa na makomoro tijati dubilwa wandu wa Bob Denard kafanya hazi à l'aéroport de France zaino arenge bombo emercenaire qui est au Comore akadon pula magozwazi tikashifu ha zaino asinye Bob travaille à Roissy tikofanya Roissy tikashifu ha kanzani uwe timbreme plainte tio sidungwa watanjaka na mapesa kuronga mavuka wona zundanzoni mweleze nukaya mwanadamu basihunu rambari vote Hollande ndugu réfléchisse rambari vote Sarkozy ndugu réfléchisse kartu vote mungu ngal vote fikira bahinyi mloyiho na mwishizo Maître Fahami andao tindoto kaminga mwanzo mtuze fikira za haya ili redeveloper yatu wono
rikeja Maurice rikeja Seychelles showandu pena weshia jusqu'à maintenant que jabili ni wadunge ukami mwana nalelwa gebidun lele fahami mwana yalelwa njamba kwa jalelwa wanti pia shangaro nizo wafanyao ukamdugu ni kwa manda ya 4 ans en 2 ans undu na makatikati majumba misafara depuis 1975 amado ana maloi Marcel Ndungo wambia rwa mo Facebook me remercier au docteur Dima docteur Amada Florence docteur Fashamsi docteur Chachacha docteur Irshad wawonti pia watu ondwa soma waonoze taburu ekomor ikangwa souteneo Maître Fahami ukangwa souteneo ndigasi wa pia Dima wondulo Marseille jaka hunjua shar abangari kompoze ufikira Chachacha wonge Nice ngar kompoze ufikira Jamnazinge par Amada Florence au pia Azhar Irshad au majeune Jani ikangwa tabihao shaleo wajua wote pia wadungu Maître Fahami ya sababu ndi la voyamba de justice de santé d'éducation le maulu okama na doa kayabo quand tu poses question non pia ngeyabo bamini politique njaba kama mbeo shirika haone video watu joshangaya ilu politique mungar tuola pisa Sarkozy ya Hollande ngar kartuwaria chana bloku bali ukama madu tuambukara rani jasalwa ngawe yabo birumo halafu leo hangu revendique héritier wa Kililu haudi hambokaya unikwangu promesse ze promesse imame ngomirahu na mfukare yakawa ze promesse abwenga lawoni c'est bizarre mbulu harumwaye ye serikali finance mbulu harumwaye serikali zabira ho pia hardingu hahimi ngwambo leo maudu ngujo anika kajafanya mbano wo harumwa hiza wandu fawo harumwa mo lapitali wandu fawo yengena haki mubarini ya mawore kaja porwa mama shamaudu mahamitsan ngujo kana miracle kufanya miracle zendongo hizo ya zendongo komini naam gazitabishao naam shamtu torejeza baba kasure mamndu shainu kasure mamndu de politique bana baha kasamwa politique ya hajumbabi ukabanga subuturero ngoa naam wono monsieur Azali asubutura boka monsieur Mwinyi na yohani tujola wartulwa mji bari ko mama madu ngarjoka hasuli yabo harumwaye naam to asuli naam wono le mbati shangaye ikaka kartiyolewa hauke halapizewa ukema ndimla pizaoni izombe dawo ili ani indenura mbao ili bon ekambu hakubale ya hindinanizi wandu wado kirikitewa aboze ekritiko inyo kiantili positif ngwelewa kanini komori nyumhara komori wena kahari usomba barodeziwa ono ninga mbura la pisa mtata hangu sumba yo mlapisa mbura hafa walwaja na wanibioka yabo ono yabo joka mreme samba no bwana zangu zitendwa kama mwana nalelwa naam ono naam wakati uhisa ubakishada kanzima hojao ani yahusuye swala la maore bon alafu garboshila marhaba ngari ndelea haruma le swala la hesharian shakumor ishasha shakumor ani ngarjohamba yinu constitution ikao ifanyishia 2001 ani constitution ikao ifanyishia 2001 baada hapo ye constitution ile yafanyishia ikanja msuji trompe o ifanyishia wakati wa president Azali tikaya haruma conference damina president Azali o hozisi wale swala la husu ya constitution yenu yeye iheli hajibu hambayo ambokaya
ye constitution yinu ifanyishi hao ha periodo ya transitoire hasibabu ukaya ngasiharuma sekusi lombi wananyaswa wananyaswa maore wenzao wananyaswa nzuani wanzuende zao wa mwali wanzuende zao ani sharia shiru ori injilia ima ani des personnalités internationales na personnalité politique wa Comore baada hapo wakaurifanyia sharia shinu ili shikae sharia sha transitoire ani sha esse sha ukaleo o ngarishi gashi mao sharia shinu orende haruma periodo ya ufanya sharia sha kweli shikuko ubalia yenzi baada ariwasuli yao ija 2009 hamadeli wahamba bwana azali haroha tranquillement renseyezi hainika bwana Mohamed Sambi bwana Mohamed Sambi hajaifa afanya system ya hanzaye sharashinu shede haruma periodo transitoire anije ikaya haruma sharia shaukaya e mwana mkomor ulona kili doya urume komor yonde system ikawa bwana Mohamed Sambi na bwana Fahmi ikawa afikiri yondo mala wanzo wasili uka emana mkomor ulona akili doya rume komor yende hata wanu ikawa ambao dwandu wa milanansi wajawa domine haku washi transforme sorto ya milanansi ukaya leo mnamji fulani na lembe ina kensi ya lembe na le emberu harma tandu wakati fulani wia kensi yale hata arma wakati fulani baada hapo shendangi show mal tourner sikaya momo nanu woda sina bwana president Azali hazabe hedi hazama clairement kaya sharia shiru hozi soka e sharia shiru ngoshonoje yambo kaya c'est le moins mauvais c'est le moins mauvais changi oblige rinjie ukaya ngaranzomba amani ekemba amani yesenjia rinjia harma transitoire ani baada abori rechange sharia shiru wandu baba ni nazamba wajashi washakulia baada hapo ngaruonao bwana Mnyibaraka havoti wa gouverneur kajaenda na kaja habuka kusuhenda kuna henda mboju yakakuja pema ele ushiyo shi transformer wa kimila bali tishiari bwana kililu haparolawa noa ani harindinde narenda hata enda halibi halafu swali la mwando sharia sha Komoro atarjoko wenda ajukoro homa bagasa mo transitoire okay sharangi shoshi pakadaba ukasema mbona kuswambio kaya inu sharia ikao ekizungu garjuhamba inu c'est une constitution à créer des cancres ukati wono si lengoma na honti pia tuono wana nyasonzwan kwa mwali tadisimina ozo ntuzino la fona bukaya bon si c'est sharia shinu kashino karno shiranti insideli shafikiriwa heli washirumilwao shemila natidwe wasitransforme karnora tseli no mana ya sumaza mwali ararenga ronda president de sharia shaturanti shino badabo chuno ranga somzwan wambukaya wanwambio kaya si semana rifa ikao karsanzari ziye eturantiinu e system ya kimyana tseli warekeza mashele abanu yetubeheli turanti kejaremwa bwana Metri Fahmi kajerema shahamba nge interpreton nai alafu wananyaswa mzwana mukaya si karna ujwahiransi ukaya kama si president kama noporanda tabake president mzwani ukaya walonga zijando walo wenji enu wakati bajwa hima mzwani na mgazije yavotewa wasingo voti mgazije ukawa ngazijando walo wenji una mama de ramba ngasi électeur wo 301,006 électeurs anabo wenji yabo wangazija nabo wa mélange no ngabwanzwali walungazija bon alafu abo abunga muna handicap hiyo ukabwanzwali haraya sababu kama si mzwani ujovotewa sababu ngo washashi wa mwali wamba sisi karno vote manaronda au place d'abord kaya détournantino anabo yo création de cancre comme si mwana mkomor
et tu rentres ya kanti awelu interprète comment s'appelle msaidia na cour constitutionnelle wa interprète ani wafanya système yo créer des cancres wono helikao ibona akili tidojo sha mimi amjoka tena 10 ans mketi umundo famo bordel dans 10 ans ngam obligé mi mwalimu mzwali mngazija amjonde place rikaranza wala wao depuis 1975 donc si joanza wale Zimbabwe ili bangu amjodonji ya Buhari tsombo kaya sasunika hele mila nansi yarenga fumvu haku wono na singare shile yao kaya Ulaya ba indusha bo séparation de l'église na république ya kama si système yo fanya séparation ya hemila nansi mikao ngarjoki mila nansi kwa tinashio wono ngaro nao mbuya ngojona mbulo amadeliwa zamba mbulo na doktora aboka abo ye stadium so ya hae yafanye mila abo basi dakensi bala basi na singa wono ma doktora humo ce sont des savants voilà ce sont des savants qui créent tout ça wono yabo kasa ma période yo créer des cancres bana et ça sera na amuni komrongo mwana nyasi mpawo sama awe zijando kaya nilikuzaina dena milazino nam ndizo nziro tishia hamo omjantu jini ikao wordongo hamoze adena mila bahi mamadu hata hamweni wafanye hazi bazima wafanye wabunjilo tuji banuka sibulishanga rijoze habari ngono wafanya bunjilio mamadu na mumbi ili wafanya haziba zini shabwe ni ondwa wo waili abwe ni mwanzo wake mfaume kinamkinia bahi yenda hata mamadu hindara inge mndu kao msumonea sha da ulumani wa hei aloda ina mwinyi harenge mndu hamatu kawalende foma mjimtuji wanungu kamfaume ndutu da kamfamo hao humrani wono shale ya dana mila yini ijai renge mvu hamwe politiki ya Komoro ikawa ngagamiza wenzi bantu nanzanto article naam heureusement jago zijo ingada ya Komori ni majevien Gwanga misentile ukasi sima je viens ngara assister ondwal wendo Komoro wonto pia ni mbugana iPhone kabati maji ndogo hundu wanu wazao jeans za €100 lazima pia da sirilo mundu stabia ukakakuja zibehoda honi wamba wewe wapeo shinga dada mila hiyo hokaleo nuja ikliru president de la république ngola wanenga zija uchukuli be mapesa kanambo kange mnguhazi katija jali wa bubu tujini yakawima wala lavani ngone sawa wabujo ibana bono samahani bwana ngono ukabanga fanyo video politique taini ni omili ya lavani 5 € ziwizita ndihaliyo majina matsana ndio lavani ya Komoro ndio milimo ya mwele wa Komoro development ya Loni halafu waje warenge na dainu werende shombo arme waremela nao ukale mbuja mwenye baraka tu es jeune wemduaka on est politique ya Liswali le uongo le gouverneur ukubali kaingazi jange ujusa wafanya ngada ulio reforme zendo zinu no ya bunsuona wakati kaomini mwana wapeli ngamrudululi kubali tokoza ngada mila ndina ketsibo mnamba livu au place rouge bangala magara namboka mimi de lono haruma mbirone zungula mi de lono haruma ni mapipa no iyo kabati wakati
enti jo henda ani wanakanzunira je imana mwibaraka ya zanongo izo yazi tawmvu hajoko wa kumora ukasutsa hanongo ikati wo walekeze miji usambala juzi ukangarila kazo we miji hautia maji hautia mwenje hautia wapare hauhalikoli bawo wapare wajiwa inogire bon alafu ikawadwanza waremeze ngo izo wazito ndimana boko uzambala juzuka ngwarenga wazimali werumia binafsi shibana rumia wendi dabakaya sisi ngarelekeza wa miji bawo warenga wa profite mbabila ya serikali yengu jora memilansi emilansi laje no ngimbelia wo izo yanza ukasina haja kansi na yone mana fanywa appel ya hema jeune nam ukaleo mbusitone dogo tizo niti kontra ya ada nam ni mwana wala na mila na mitileti fanya nam habo wanzaya lishinja kahanza sha wewe ngwanzo bakaye separation wanzo bakaye separation ya ada na mila na eta wajo permete wafanye wakena fikira yaulekeza ngono ndio wanzo yo mimi ndo hapo na hiyo ngetuko mihezasho hamando juice no kasi mushkila yonde hali angamino tungoeza ndokozi no kama kwa melejeo homijini tuambio kati jatila kwa humu ulaba ulaya ebabo kwa shida wala bashiraki kwa Sarkozy na Hollande tilabolaya tiruditsa ngwazo juzi hamotwara buyansujinuka ebalango sheleyo karulaba etsandra yulaba tsamba tirende tsamba nduka yewe mdahu yewe lo mwaliko wahangu habari timlapiza tsamba njo lapiza mwabiokaya timnikeni nero tirutibe ha Facebook eni wanzo nimbesa eroho na nipare shana malabo ukawandu wa leo wafanywa sana dana mila hizo mtuwa la pizza na mwangale mwaone kwa tudwa ngade ndini walo faransa ban waremela warema ngade watebeze ngada garjojo sukuma susu yo kana tise ngada shanga sa harumwa ya constitution ukaya constitution o amadelo habe kabati justice henia haabo ani c'est bizarre extra bizarre très bizarre bonjour et ma président wa kango yabo sunu bana azali yabo haba sharia ifo bafanyiwa anishi perfectionnewa ani hazamba ha conference siska yabo bon bwana mwenye baraka nde heliyo ngo sharia ngishwa mungu shirumiao ani bwana president aliswalihi wajau ngiyabo ngushirumio na Mohamed Ali Swali shaka kawali swali Mohamed Ali Swali ngiyabu mushirumio gusuru ambangi shoshi yebali metre fahami yeyo yesare konese uka ezanda ndani dizura hamba imahakama kasuhenda no sharia e constitution ya sharia wono ani kasuhenda alafu yonde justice kesuhenda na wena wakati ngwamba wo yewe ngawe woju ekangwe komora hujovoti yemrujo hima yamba esharia shinunga shijoshi ngarajoshi mete a plat aniristo shamilo complètement alifanya shindwa jina haungwa we ngojoka ya mafala ni bwana azali kawe hamboka ya ngarajo shi perfectione yengojoka mbu fulani kaunge yabo ushurumio ena wakati ushurumio Mohamed Swalihi ngiyabo ushurumio na ngo mbujo kushibete ngo kushira mutsi yengo juko yewe ngo ifikira hango ni ko electeur ulohula tujuka bela na bajuzi nam je sais pas si njamba mina akili nam shati pendant qu'il y a un bout mala winje tu voyages à Espagne Portugal Belgique tu vas bien comme il y a fréquenter Komori daila wadondo kama tina zisahau shami anze Komori hangu pendant bwana vumbula wote pia unimomboka Mamadou Mohamed Ali Swali ono gay yabo depuis des années abo ngio répétitif wona abonge njusawo mnyo gendo ya ndurudi injuse mnyo wasatena ka le ungutwa yambe uwa Komori mlo yiho ikarfude aibo ikarfude
guruda mwambie lukaya gujokoruda fanye jema rana zila yafa ya latif ani na wori himi ngarjokozi kubali naponga muhimu yabati ninga mihumaga on msufanya madani okanyinde mvotiyo mimi timwambia lukaya amtotodo mwambiani sur Facebook okayonde ari baraza lato abaka sama video mama dunge yabo maudu yetile jokoshanjize ndongo woti pi azalaka yabo banizo nanzi hajana tumwambia ezatrede zone sezilo dingoni hewa komore wamushao kolasio ekolasio tishara ngosu nazalo tselo ongwa uhale modelebwe babanambwalo ngalizwanda hu Mozambique katufanya wa Komori na watu de matériel waje wafanye Komori shangale ndole zwai nani tsangasima bon sha leo otipia de misafara fijo ngamwelezo ndongo kao kazi jaja harma constitution naam shaifo ridwele zana tena bakisha da kansana hizo na mwendo mijini mwende mauzise akuwa ser emana ya merendi deja donc shara hindi yenguli wendi madana mila yoke na parole de samji que na parole de ça ya wakanga si Comore ngasi ani i découvrir Comore armo au 7e siècle gasi hule na au 7e siècle d'abord Comore ya bafanywe découverte ya Comore bon na atapakada basa ataba de harjao na bangayo no na ile na ziwa basi milanansi ndo ani milanansi ndo kongera no vwao ina gero nuvyo wao naam wono ya serikali kwa sina haja wakaansi imulakatso biro haye adana mila jondi kazo mharuma voilà ya serikali wono abone kazo mharuma bo je suis intouchable non il faut changer ça il faut changer okanga unaba de mana wandu wengi watabi hao ngwabe zenda fanye ada ilimraju hasili wono ilimraju hasili ndaho ya ilimraju hasili ya kenu haruma yake tranquille naam yosi wasaka na kubali wono karna kubali ukaba ngarendo harimo evolution ngabo wana wazalo hunu watojwa hizo watojwe Komorindi ni ngabo wende zo pia kwa kabati mtu zangu naam wono wana waliona 30 hunu ndende Komori kadozima katwanza rejei hao na wazo la mbaba mkomori mzaze mkomori na mjipoze ze questions sont pia alimduka tu disato hao ukale huo walohunu kwa tusubutondo mijini bakojafanyia ada wono ne wote ndai harmatengwe ndo akanza ya njuse katujwa mindobi ni reservewa ne ngada ai na bogifanya na botifanya ndio katunjua wono alfu mimi unajomkonseye e president joko hayabo afanye separation watu baba wao ila aliswali fanya wende wadolima watoto wa place imo wakanti dali kwata wade naam kwata wade atawanja mabwadi hasibabu wajita mabwadi banabe ni kutoka hiviza raja atahedo liplani hunu wono makati aliswali pia wakafanya mtetangu wakafanya hazi harmale dima wakafanya ze mudria mjazali mdu akaharma komite sur le chemin wono baba dakambili tujanza to conclusion mais conclusion yangu yoze dakika bilizo kazula karohisa kada 1975 wana mamdo Faransa wana mamdo Komori na mbuhe matsu jambe yangu ya buha shanari mebadima ukale yangwa metre fahamia da justice na kabanati ijohenda tujo kabanati ijokirie bibatina sharia autemna parenthèse ukangara jokozia abasa ukamission yatu ngionadera basi do ujuzizanuka ya hena mbikao ngwanzo yarenge fumvu uhusuye mission yinu yani ya inura mbao de anu aussi ani nasivatu ani anu aussi les 301 6 électeurs ani Comore hamadeli mduao wamna quartier mtiti mpari
omna 300 yani yo c'est simple à développer Ouais. gono et nous anzo arenge fungu haruma mission yinu ngujo juwa ya ripari nga joti adresse ngwa jojo henda yende ya rongoze e ma lecteur hawiye kayem wo voting ngujo huja nga joti adresse ilimbu ya jarenge fungu ebenge yabo atampakada yabo kusina kaulula mwiso la kaza no le kaulula mwiso ni kazao shukrani amweshele fahami nam ntiregrete tena nam ntiregrete tena utimbu zangu utimwanzani wangu nam voter des idées mettre fahami pour la justice pour l'éducation et pour le tourisme nam voilà ngwati jambo kama voto mjomba hae Naam. duzahe mwanzani wahe sijindobi wona na mvoti waliona fikirani ze mamadu akayabo azali akayabo mwinyi akayabo wona narudunge woyi shukrani narudunge woyi ngariboshila marhaba ngarijo udunga emission kwa jina ihorenda iho wajao Kamwa. barakallahu fikum wassalamu salama vive les Comores nam wona nam vive les Comores vive le Comores masiwamane basi wamane nam wona kebadzima nam wona netrefahami wesheleye rikebadzima fanya ilizofanya shesiwa shamaore rikebadzima shukrani waongwa wa Faransa jeheli mimi nilo Faransa parce que j'ai choisi Nam. sha au moins rikebadzima shukrani inshallah barakallahu fikum wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh